Etuwezi yaka finyi sana kime hono. Na alo mundu wa mani ya mako kime hono ni isi. But politics cannot solve Mumias problems. Mumias problems will be solved in a boardroom. Takuwa nila kongamano hapa Vuhungu, ili tujadiliane kwa pamoja, ili tupate suluhu ya kudumu on the issues of sugar, ambayo tutakuwa na kikao na rais wetu, William Samoei Ruto. That is the only way we are going to have a sustainable solution on the issue of sugar. Sio mambo na siasa pale chini because of having some tokenism. Na wale ambao watu ambao hawana mambo ya sukari as their priority. The Bible and the President Ruto. Chenye anaojeka Ruto sijeta. Nea President will hold. That didn't nae. Nea kwa yeke mutelai. Ni vizuri yumba kumurote. Nenele yuno. Nezi ya wa mzee rai. Mana, unda siya waka hila. Nela nakadina nangyo raha ameshi ilu munyum. Munyum. Chia mbata mpole. Mana, sakumu na moche nzi ya kuyo. E manyaku zo kwenuwe. Roho. I'm not sure if you're going to be able to do it.